Yes, yes. Guys, yes. Habari yako? Nzuri sana. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Samson Ochieng. Samson Ochieng, tumeona wewe ndio umeweza kuongoza katika mtihani wa kitaifa. Unaweza kuambia nini wanafunzi wenzako? Wanafunzi wenzangu naweza kuambia wasome kwa bidii, wangangane, wasiingilie kwa mambo ya kukopi na mambo ya hizo malike jama hizo mwa Kenya. Bwana, yani Samson, ni challenges gani ulipitia katika miaka yako nne ya shule ya upili? Na ni kina nani walikusaidia kwa kukuwezesha kupita huu mtihani wa kitaifa? Challenges zimekuwa nyingi, kusoma bila stima, kama shule yetu ukianza kuiona hapa nyuma ni ya mabati, joto saa 8, kukosa lunch, lakini bado tulingangana tu, wazazi bado nyumbani hakuna stima, tunatumia ile taa ile unatoa kwa moto hivi, unawasha hivi tunasomea hiyo. Shule yako ya upili inaitwa aje? Shule yangu ya upili nilisomea Mabatini High School. Mabatini High School. Unaweza kumwambia nini Bwana Machogo? Bwana Machogo namshukuru sana na ningependa akuwe anakumbuka paka wale wa chini wenye wanaanzia pale hivyo chini, asikumbuke tu sisi wa juu, akumbuke paka wale ndugu zetu ambao wameanguka, akumbuke tuwainue. Na unataka kufanya kosi gani ukijiunga na chuo kikuu? Nataka nikuwe surgeon, at least ni change Kenya. Balala watu kupeleka wagonjwa India wako wanatibia hapa Kenya. Haya, unaweza kumwambia nini mwalimu mkuu wa shule uliotoka? Namshukuru sana kwa maana alinisaidia sana. Alikuwa anakubali mamangu analipa school fees na kuni. Mamangu analeta kuni mimi nasoma. Ndio. Oh, mamako alikuwa anapeana kuni. Anapeana kuni mimi nasoma. Buda wazee. Haya, vile mnavyoona hapa ni mwanafunzi aliyetangulia Kenya katika mtihani wa kitaifa. Na wanakijiji mnasemaje kwa kijana? Hey!